Na huku hayo ya kijiri, sasa imebainika kwamba baadhi ya jamaa za watu waliozikwa katika msitu wa Shakahola walipata vyeti vya mazishi kutoka kwa ofisi ya chifu wa eneo hilo. Familia moja ilijitokeza kudai kupewa barua ya kuandaa mazishi ya jamaa yao kutoka kwa chifu wa eneo la Makongeni Raymond Charo Januari mwaka 2022. Hata hivyo, naibu chifu huyu amejitenga na taarifa hizo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Francis Mtalaki. Kizungumkuti cha familia ya Saila Sotieno kilianza alipodai kuwa anaelekea Likoni, kaunti ya Mombasa. Wasijue kuwa jamaa yao alikuwa anaelekea Shakahola msituni, aliyempeleka wakidai ni ajenti wa Paul Mackenzie. Baada ya muda, Silas aliwaeleza kuwa amepata shamba na kuwa amekwisha jenga, kabla ya kuwaarifu kuwa amepata mpenzi Zilfa Adoyo, ila kupitia barua hii aliyoandika Silas, nikimnukuu: mimi Saila Sotieno nathibitisha kwamba Bi Zalfa Adoyo ni mke wangu, na kwamba mnamo siku wa leo saa 4 ameaga dunia katika msitu wa Shakahola Makongeni. Kwa hiari yangu nimeamua kumzika leo tarehe 28 Januari mwaka 2022 hapa nyumbani bila ya kwenda mochwari ndani ya saa 24. Mwisho nukuu, ikiwa imetua sahihi na Saila Sotieno. Na 29 wamesika hii. Na wewe, nasika mtoto ya mwenyewe na mama yako, mama yake yako, na ndugu yake pia kumbasa. Umeelewana huu kijana? Hapana. Ni barua hii inayofungua ukurasa wa madai ya chifu wa kata ya Makongeni Raymond Charo. Wakati huo akihudumu kama naibu chifu, alitoa barua hii ya maziko baada ya Silas kumwarifu mkewe amefariki. Familia hii inafahamu kuwa mwana wao Zilfa Adoyo amezikwa msituni. Sasa kama burial permit imeandikwa, na hizi burial permits ndio serikali inatumia kama tallying ya kujua waliokufa ni wangapi kwa kila sub location, kwa kila location, na permit imeandikwa na assistant chief, muhuri wake iko hapo, tutajuaje hii jambo ni kutoka nje? Tuliposema naye, chifu alikana kuifahamu familia hii na kusema kuwa kamwe hajawahi kutoa barua ya maziko kwa yote aliyekuwa akiishi msituni Shakahola, bali kukiri kuwa wote aliowapa barua za maziko walidai wanatoka Shakahola. Mtu akija kusema kama anatoka Shakahola, those guys walikuwa wasema kama anatoka kwa Makindi. Na mtu kama amekuja na anasema bibi yangu amekufa kwa sababu na hii na hii, na umeverify, bona chief angeweza kuongea aseme ya kwa kuna watu ambayo wanawawa hapa, tuokoe ya watu. Isitoshe, anadai kutomfahamu Saila Sotieno, akisema kuwa katika eneo lake ana jumla ya watu 20,000. Familia hii hata hivyo ikidai kuwa wamekuwa wakija Shakahola mara nyingi. Tumewahi kuenda Shakahola na nini ni mama IP, tukiongozwa na chief. Chifu anaingia pale, yeye ndiye anaongoza. Bila chifu huwezi ukaingia pale. Maafisa wa polisi wanaendelea kushika doria katika boma la Paul Mackenzie, wakati ambapo operesheni ya uokozi ikiendelea msituni Shakahola. Francis Mtulaki, Ringa Citizen, Malindi, kaunti ya Kilifi.